Naibu wa Rais wa The Fellowship of Church, wageni wale wametutembelea hapa Nairobi, wabunge wezangu, na pia wale viongozi kutoka County Government ya Nairobi, wameshiriki nasi hapa siku ya leo. Hamjambo, aduwakai wale muliega. Ini, onakoro turea hutu na ketuka idhani ya siyalera ini, na timahitia. Na niseme kwangu mimi ni jirani wenu hapa tu. Kwangu ni hapa Embakasi North. Na majina ni kama vile umesikia Meja ametaja. Na nina bahati kuwa kule kwangu nimekuwa na Waweru akiwa mhudumu kwa SK ya Dandola 1. Nimekuwa bado na Koigo akiwa mhudumu pale. Na pia Joker amehudumu kwangu kama chaplain wangu ni wakati nikiwa kanzura nyakati zile. Kwa hivyo kanisa wa SK nimekuwa mshirika hata kama sio kanisa langu, lakini mwanasiasa hana kanisa, anashiriki zote zile ziko kwake, kwa sababu fellowship zote anaitwa maharambe na anaitwa shughuli zingine za kanisa. Na niseme niko na furaha kuwa nanyi leo watu wa Kayole, na mmesalimika. Asantini. Na nikirudi niwaambie ni watu wa di. Asantini sana. So kwa ufupi nitasema nataka kuunga mkono vile viongozi wamesema. Kwa sababu mnajua tulienda msururu hapa, msururu mkali sana tukitafuta nafasi ya kutafuta wema na serikali jema ya kutuweka kwa maisha bora. Na mafikira yangu ni kwamba hiyo barabara tulifuata kutafuta uzuri, lakini wakati dalili imefika mahali mnaanza kuona giza, mnaanza kuona bado mnarudi kule kule kwa milima ile mlipanda, basi ni safari ya kuhusunisha, kwa sababu utajiuliza maswali mingi. Utajiuliza mabadiliko haya yamebadilika jiani. Unajua hata Yesu Kristo kuja kwake alikuja kwa sababu lazima Mungu aliona watu wamepotea njia, na akajua Yesu Kristo aende aweze kuokoa watu, ila kila yeyote atamwamini anakuwa ameokolewa. Lakini nasi tukaonelea wakati tulikuwa na vita kali, tukaangalia tukasema hii mrengo tutafika. Na namshukuru naibu wa Rais kwa sababu yeye alitushawishi na akatuambia tuje hii barabara. Na leo nitakuambia naibu wa Rais, wewe kwa sababu ulishikilia basi kwa steering na sisi hatukukuangusha, wewe tuulizie swali, tumefika wapi? Tukaanza kusurubishwa kama wale mikora wawili walikuwa na Yesu kwenye msalaba, eti kwamba ni kama tumerudi ile serikali tulikuwa na hama kwa sababu ya vitendo. Ni wapi mvua ilianza kutunyeshea? Na ni wapi tulifika yale mahitaji tuliambia wananchi? Ukiangalia Nairobi mzima, wale watu wanaishi maisha ya Eastland wote, kuanzia Madhare, Orova, ni sehemu za Nairobi ya juu haikuguswa. Na mimi nasemanga na ni ukweli, wale wanatembeaga, muende pale Oberatam pale chini, hapo kwa hiyo roundabout pale chini, iko building imejengwa kwa mto, ilikuwa imebomolewa, sasa imejengwa gorofa na petroli ikarudishwa. Na nyingine nyingi hizo haziko kwa maji, lakini nyumba zetu zote za gorofa za Eastland zilikuwa tu zinaleta kifuri ambao lazima igeondoka. Hata wananchi hatukuwa na nafasi ya kuambia at least wapatie mwaka moja waweze kuhamisha vitu zao polepole, ni kung'atua kama vile tuligonga watu wa Kariombangi wakati ya corona na mvua. Tofauti mimi nataka kusema, kwa sababu tumefika mahali uchungu ni mwingi, na hatukujua miaka mbili tutakuwa tumefika hapo. Mimi nauliza kwamba kwa sababu watu wa saa nyingine wanarudi
pale kwa universe katikati ya barabara wanajuri. Hata kama tulikosea, Wanairobi walikosea wapi? Kwanza mimi nataka tu kusema Nairobi. Nairobi tukiwapa kura 600,000, hamwezi tupatia hata kitu kimoja ka cabinet minister. Na kisha tuliwadugikia kura zote za maelfu na maelfu. Hata ma PS sema hata tukigawa tuliona tulipata moja hapo wanavua. Lakini hata viti zingine, kwani Nairobi hatukuenda shule? Hatuonagi hata tuulizwe swali. Otherwise tusinde tukawa sisi tutakuwa tu kawaida wa Nairobi. Kazi yetu ni kuwasukuma tu, mukivuka mnatusahau. Na ni kwamba tutasema tu mtana kwamba haki yetu, kwa sababu kama wengine wanadai haki yao, hata sisi kama Nairobi niseme, kwa sababu jaga ni mingi na hata wewe saa ingine tunaona iki kusema watu wasikuangushe ile mrandi ulipewa. Ulipewa kibali ya kuangalia majani chai, kibali ya kuangalia kahawa na maziwa. Hizo viti tatu umekanyaga kidete kuchunga. Niliona juzi wamehamisha, wamekata budget ya kahawa ya bilioni 3.5. Dugu yangu, hawa watu wasiangusha kahawa ili wakuelekesha alama kusema wewe ndiye haukutenda. Tafadhali kama ni budget wao wakitimiza, wakipea wakulima, si wapeaga wakulima na mkono hii, wananyanganya mkulima na pande nyingine. Alafu juzi mkasema mtapatupatia bilioni 7 za kuondoa mandani ya kahawa. Ukiangalia budget ni bilioni 2. Sasa watu nimeona wameza kupiga kelele, wanakatwa bado ile pesa na cooperative, wanapiga kelele wakiuliza, hii mandani tuliondolewa. Kama ni kuondolea watu mandani, wacha hiyo mandani ikwishe ili wakulima wawache kelele. Na mimi bwana rais nasema, bwana naibu wa rais nasema, majani chai ikikuwa Mombasa, wanasiasa waache kuwekea lawama, kwa sababu tunaelewa majani ile imekuwa Mombasa si majani ya Central Kenya, ni majani ya Rift Valley. Na kuna watu wanaitwa mabroka hapo na wengine ni wakubwa katika bunge za Senate, wasije kutubukia kwa shida, na ndio hawana wakidai ma commission zao hapo ndio wanazuia majani kwenda. Kwa hivyo wewe chukua rungu, lakini rais naye ahakikishe kwamba ile kazi alikupea asikuchome na hiyo kazi, kwa sababu kuna kazi unapewa bila resources. Kazi inadamana la resources, na resources zikiwekwa kwa budget zinapewanwa ili wakulima waache kelele. Maziwa vile vile, naibu wa rais ni jukumu ya kutatanisha ati new KCC ni mfanyi wa biashara kama maziwa za factory nyingine yoyote, kiwanda nyingine ya maziwa. Hawa watu tunawabeba kama watoto na mgongo, tunawapea budget ya 1.5 billion kila mwaka kama serikali. Kwani hawa biashara ya kuuza maziwa wanapelekaga pesa wapi? Na wana unakuta mkulima anaenda miezi 7, miezi 6, miezi 7 bila kupata haki yake. Naibu wa rais, hawa watu watisuanguse, hakisha nyorosha. Na pia rais, kwa sababu atahitaji kura, pia angalie wale ambao watu wamekuwa goigoi. Marizia nije Nairobi. Nairobi tuna shida kubwa, naibu wa rais. Na kila governor akija, hakuna governor anafikiri kuruata kaburi. Tunashiba kaburi ile iko Rangata, unatoa wale watu walizikwa ili uzike wengine. Kwani budget ile tunawapa pesa mabilioni sinaenda wapi? Zimekosa hata shamba ya kununulia watu kaburi. Na nimeona juzi zakaja hiyo shamba ya Rangata ameiweka kwa notice kwa gazeti Kenya, kwa gazeti notice atakwamba hiyo shamba wanataka imalizwe kaburi ijengwe manyumba. Inajengwa manyumba na kaburi hata kununulia shamba ya kupeleka ya kusika maiti. Kwani mnataka wale wa mazalio wa Nairobi wapeleke watoto wapi? Hiyo mambo tuangalie. Ukiangalia zile chata mulisaini chata ya kusema ile simu ratakataka pale Dandora, miezi 3 mabadiliko itakuwa eda Dandora mpaka waleo. Hata SK hii ya Koigu, watu wakiwa ndani ya kanisa hawezi ishi kwa sababu ya mnuso ya those few garbage. Ni nini imekuwa? Tukifika kwa serikali mambo imekuwa ngumu kufanyika. What is this?
na kaunti mnaipatia pesa, na kaunti bado inaokota pesa, ama shida ni gani? Na sisi tunafikiri kwamba tulibadilisha tukapeana boss, tuangalie kwa sababu mahali tunaelekea kama Nairobi haiwezi kuwa business as usual. Ata kwamba tutaenda tena uchaguzi mwingine, ata naibu wa rais utushawishi kwenda tukaunge watu wengine mkono. Tumeunga Songo ameshindwa na Kazi, tumeunga Sakaja ameshindwa na Kazi, tena pia utuambie tukashunge wengine? Hapana. Na nafasi ya wakati huu kama vile meja amesema, lazima tujipange, na kwa sababu pia hao tunaunga mkono, hata wana nafasi watuunge mkono nafasi hii ama namna gani, kama Kazi imewashinda. Asanteni sana na Mungu wabariki. Makofi ya bazenga. Sasa tumkaribishe mheshimiwa wa Ruisambu, bwana Kamande Mwafrika. Wapi makofi ya Mwafrika? Karibu. Thank you, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya.